Magharibi vile vile unawatuharibia hata zile ecosystem za hapa baharini. Maanake uvuvi wao ni uvuvi unatumia neti kubwa, alafu uzito wao unakuwa na cheni kule chini. Sasa ile cheni inavunja ile ecosystem. Sasa huku do hatuna imani na trawler kabisa. Kasa wamepungua, vyote vimepungua kwa sababu ya trawler. Ukija kwa sababu ya dugong, pia kulikuwa na nguva hapa. Dugong ambaye ni mnyama maarufu sana. Hamna. Samaki nao wamepungua, hamna. Kwa hivyo utalii umeanguka chini, hakuna utalii tena hapa. Tunaomba serikali ipige marufuku uvuvi wa trawler, utalii urudi kama zamani, na watu wetu pia wapate kuendelea na kazi zao kama kawaida. Dolphin, wale wanaitwa dolphin kwa Kiswahili wanaitwa pomboo. Mara nyingi sana trawlers wakija huku upande wa Kipini huvua, huendelea na shughuli zao wale jamaa, na wakiendelea na shughuli zao dolphin hufuata nyuma ya trawler wakati wakuwa wanalisha, wanakula samaki wadogo wadogo. Pale ndo dolphin huingia mbio kwa propeller, na propeller ufanye injury kwa ile samaki aina dolphin na kufa. Kwa sayansi, dolphin husaidia binadamu wakati kama ameanguka kwa bahari ama amepata ajali. Dolphin husaidia sana. Sasa endapo watakuwa wana upungufu baharini, endapo je, swali ni je, kiwa pengine tumepata ajali kule, tutasaidiwa na kina nani? Trawler owners wakipewa lisensi ni 5 nautical mile kwenda deep. Lakini wao wanakuja shallow, wanakuja 3, mara nyingine wanaingia paka 2. Unaona eh? Na hakuna hatua zozote zinazochukuliwa. Na samaki wanaua ni samaki wadogo, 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 na hawabebi hizo wanamwaga, alafu zinaninginia kwenye ufuo wa bahari. Sisi tunaona majumvi ya samaki. Unaona eh? Kasa, madolphin. Unaona eh? Na hatufaidiki na chochote, bali ni kuangamiza na kuharibu